بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحلة الشباب، stage ujana. Katika stage muhimu sana katika maisha ya binadamu ni stage ujana. Kiangalia katika sunna, kuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akiwaeleza watu ambao kwamba watakuwa wako chini ya arshi, chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, alipowaeleza katika anawaeleza ndani yake ni vijana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Watu saba Mola subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawafunika katika kivuli chake. Kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala maana yake yani si kama inavyodhihiri katika uwazi wa hadithi ya kwamba labda ni kivuli cha Mwenyezi Mungu, yeye na kivuli la Mwenyezi Mungu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Mwenyezi Mungu Qur'ani inaeleza hana mfano wake chochote, na ukisema kwamba Mungu atasimama maana yake ushamtia mwili, ushamfanisha na binadamu, tayari ushatoka katika muktadha wa imani. Lakini pia lazima kitu ili kitoe kivuli, lazima kuwa kuna mwangaza ambao kwamba unaoathiri katika ndani ya hicho kitu. Na Qur'ani ishaeleza kwamba siku ardhi itabadilishwa na mbingu itabadilishwa, ardhi itakuwa si ardhi hii, jua na mwezi zote zitakunjwa na zitafanya nini? Zitasaga kama Qur'ani inavyoeleza. Alhasil, kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala ni sehemu salama, ni sehemu ambayo kwamba yenye amani, ni sehemu ambayo kwamba haitakuwa na dhiki, ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ameiandaa katika mahshar, katika siku ya ufufuo, katika kisimamo watu wakisubiri hisabu, ambacho kwamba kivuli kama hicho ama sehemu kama hiyo wataketi watu hawa ambao kwamba waloeleza katika hadithi kama hii. Nafikiri hii lugha ya kutumia kivuli kwa maana sehemu salama ama sehemu yenye amani, hata katika Kiswahili pia utasikia kuna misemo inasema mchumia juani hulia kivulini. Haimaanishi kwamba labda uteketi katika kivuli, maana yake ukichuma kitu, ukichuma maisha, ukichuma fedha na mfano vitu kama hivyo, kwa dhiki utakuja kutumia kwa raha. Ndio maana kamili ya hadithi hii. Kwa hivyo watu ambao kwamba watakuwa katika sehemu kama hiyo aliyoandaa Mola subhanahu wa ta'ala, akawaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam hawa watu saba, lakini katika hao walioeleza akasema washabun nasha fi ibadatillah, na kijana ambaye kwamba aliokulia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii yaonyesha ni umuhimu ulioje wa kijana ambaye kwamba ni shab, ni kijana ambaye kwamba vitu vyote vya ujana wako navyo, uenda wazimu wa ujana wote wako nao, lakini vitu vyote hivyo akapambana navyo kwa ajili ya kumwabudu nani? Kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ala fikra, yani stage hii ya ujana ndiyo ambayo kwamba inakupa mustakbali, yani ni wakati wa kujenga mustakbali wako. Mustakbali wako mbele unaanza hapo kwenye ujana, kwa sababu mara nyingi kama Waarabu wanavyosema ya kwamba man shabba ala shay'in shaba alayhi, man shabba ala shay'in shaba alayhi. Mtu ambaye kwamba atakuwa katika ada ama desturi fulani, basi hata uzee utakapomjia utamjia katika hali kama hiyo. Wewe ukiwa ni kijana, umemweka Mola subhanahu wa ta'ala mbele, unapambana na nafsi yako, unapambana na shetani, unapambana kwa ajili ya kutafuta riziki yako, unapambana kwa ajili ya kujenga mustakbali wako, huna uvivu, huna michezo ya kishenzi ambayo kwamba baadhi ya vijana ambao kwamba wasiokuwa na mustakbali wako ndani yake, basi yaonyesha ni namna gani uzee wako ama mustakbali wako mbele kama umri huko utakapokuwa. Idhan wakati huo ambao kwamba uko nao ni wakati muhimu sana, ni stage muhimu sana ambao kwamba inakuandaa wewe kuja kuwa mtu fulani. Sababu kuna baadhi ya watu tukamwambia, bwana mimi nikifika umri fulani bwana ndio
utaketi kuswali na kadha na mfano vitu kama hivyo. Na nani amekwambia kwamba umri huu utaufika kwanza? Yani sawiri tufikiria sasa hivi wewe ni vijana wangapi ambao kwamba walikuwa wako ndani ya umri kama huu ambao kwamba uko nao na sasa hivi ushawazika, watu ambao kwamba mliosoma nao, watu ambao kwamba vijana ambao kwamba mlikuwa majirani zako, vijana labda mara nyingine hata ndugu zako hasa walamu wa kuzaliwa, ni wangapi ambao kwamba sasa hivi tayari ushawazika. Kwa hivyo wakati unapomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakati unapoacha kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati unapoacha kuyasikiliza yale ambayo kwamba unaambiwa, kwa kuwa unasema mimi nikifikisha umri fulani, nani amekupa guarantee hiyo kwamba wewe kuna mkataba huo umewekwa kwamba ukifika umri fulani utakuwa uko hai na kuanzia hapo utarekebisha? Rekebisha kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa hivi. Najua nafsi ya binadamu ni mithili ya ngano. Mithili ya ngano. Vyovyote unavyoifinyanga itafinyangika tu. Ukitaka kuifinyanga ikuwe maandazi itakuwa. Ukitaka kuifinyanga ikuwe chapati itakuwa. Ukitaka kuifinyanga ikuwe mkate itakuwa. Vile unavyoipeleka ndivyo inavyokuwa. Ni kama ngano ambayo kwamba iliyokamba. Vile utakavyofinyanga ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo nafsi yako useme bwana mimi shekhi bwana mimi kila nikijaribu la. Nafsi yataka mapambano, yataka uthubutu, yataka maamuzi kisawa sawa. Wewe kuanzia sasa hivi sema nimeamua kurejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakupokea. Kuanzia sasa hivi sema nimerekebisha yale mambo nilikuwa nikifanya upuzi na ushenzi yote nimeachana nayo, sasa nimeanza kufuata yale maamrisho ya dini yangu vile ninavyotaka. Basi na Mola subhanahu wa ta'ala atakupa tawfiq. Fa kullu muyassar lima khuliqa lahu. Allahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum.